Yes, karibuni sana wapenzi watazamaji. Leo nataka tuelekezane namna gani unaweza ukajisajili katika mfumo wa TET maktaba mtandao au tunaita TAI Library. Kwanza kabisa utafungua browser yako ya Google, kisha utasearch au utaandika TAI Library. Baada ya kuandika TAI Library itakuja linki ya kwanza inasema Taasisi ya Elimu Tanzania login. Yes. Utagusa login hapa. Baada ya kugusa login utachagua option ya here public schools. Baada ya hapo ukigusa public schools, hapa kuna namna mbili ya kujisajili. Kwanza unaweza ukajisajili kama ni mwalimu wa sekondari, au pili kama ni mwalimu kwanza ni kama mwalimu wa shule ya msingi, lakini pili kama mwalimu wa sekondari. Yes, hizo ni namna mbili ambazo unaweza ukajisajili katika mfumo wa TAI Library. Kwa hiyo mimi hebu nianze na nifanye kama nasajili mwalimu wa sekondari. Yes. Ukigusa sekondari, create account. Hii ndio sehemu muhimu sasa. Kama unajiuliza nawezaje kufungua account, ni hapa. Utagusa create account. Yes. Uchagua wewe ni nani, ni mwalimu, mwanafunzi, mwalimu au mdau katika elimu. Kwa hiyo utasema mwalimu, then utachagua aina ya elimu uliopo. Kama ni shule ya msingi utachagua elimu msingi, kama ni O level, kama ni advance, na kama ni vyuo vya walimu utachagua. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kisha utaandika majina yako, kisha utaandika jina la kwanza, jina la pili, utachagua uko mkoa gani, labda Arusha, utachagua wilaya gani, Karatu, utachagua shule uliopo Banjika. Kwa hiyo shule zitakuja kulingana na mkoa. Kisha utachagua jinsia. Baada ya hapo utasema next. Ukisema next, mfumo itafunguka page inayofuata, inakwambia ingiza email address. Kisha baada ya kuingiza email address uingize password. Kwanza uingize umri wako. Sawa, ukishapiga hapa next. Ukipiga next, mfumo utakwambia ingiza umri. Baada ya umri chagua email address, uingiza email address. Ukiingiza email address itakwambia ingiza password. Baada ya kuingiza password itakwambia confirm, maana yake rudia kuandika password. Then itakwambia sign up. Ukisha sign up maana yake unakuwa tayari umeshafungua account. Baada ya hapo kufungua account utakuja kugusa sehemu ya sign in. Itafunguka dashboard kama unavyoiona hapa, ambapo utaingiza ile username na password ulizotengeneza, ambapo username inakuwa ni email, password ni ile password uliyotengeneza. Kisha unaenda kufungua account yako ya maktaba mtandao. Baada ya kufanikiwa kulog in, mfumo wetu utakuwa kama unavyoonekana hapa. Sasa nataka nikuonyesha kwamba kwa nini tunahamasishana kutumia maktaba mtandao. Hebu angalia. Hapa kuna topic, somo linaitwa Leather Goods and Footwear. Kuna computer science, kuna biology, kuna horticulture attendant, kuna mathematics, kuna chemistry, Kiswahili, historia ya maadili. Kwa mfano mimi naweza kufungua somo hili. Hili ni somo moja ya somo ambalo ni kama jipya kwa baadhi ya walimu, especially wale walikuwa wanafundisha civics. Unakuta baadhi ya concept zinafanana na history, zinamsumbua. Unakuja zako kwenye hii video, kwenye hii page, unachagua topic yako ndio kufundisha. Kwa mfano sayansi na teknolojia kabla ya ukoloni ilikuwaje. Unakuja hapa unafungulia watoto. Kama sio watoto, hata wewe kwenye kuandaa kwa notes, ili mradi watu upate ile picha halisi ya kile unachoenda kukifundisha. Yes, imefunguka. Ukiangalia hapa kuna learning content ambayo ni subtopic ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na kadhalika mpaka zoezi na marudio, ambayo hivi ni kitabu kama kilivyo. Kwa hichi hapa kitabu, sio unaona hichi kitabu kama kilivyo. Kwa hiyo sio kwamba utakuwa unawafundisha watoto matango poli. Yaani ni kama vile ambavyo ungebeba kitabu kaenda darasani, ndugu yangu. Ni kama vile ungebeba kitabu kaenda nacho darasani. Shule na projector. Shule ikiwa na smart board. Huku ndio sehemu sasa. Waache watoto wajifunze kwa kuona, itawaongezea uwezo wao wa kufikiri. Utangulizi. Sayansi na teknolojia zilikuwa muhimu katika maisha ya jamii za Kitanzania kabla ya ukoloni. Jamii hizi zilikuwa na ujuzi na uvumbuzi wao wenyewe ili kukabiliana na mazingira yao. Katika sehemu hii utajifunza dhana ya sayansi na teknolojia na hali ya sayansi na teknolojia kabla ya ukoloni. Pia utajifunza vichocheo vya mabadiliko ya sayansi na teknolojia kabla ya ukoloni. Umahiri utakaoujenga utakuwezesha kuthamini sayansi na teknolojia ya asili
na kubuni bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kutumika kwa wakati wa sasa. Fikiri umuhimu wa sayansi na teknolojia katika maendeleo ya jamii. Dhana ya sayansi na teknolojia. Sayansi ni maarifa yanayopatikana kwa kufikiri, kufanya vitendo au kujaribu kutekeleza nadharia ambazo zimebainishwa au pengine hazijathibitishwa. Sayansi inahusu kufanya vitendo vya uchunguzi ili kuleta uelewa na kumfanya mtu kupata utambuzi na ufumbuzi wa mambo. Maarifa ya kisayansi hupatikana kupitia mbinu au taratibu zinazotumika na kukubalika na jamii ya wanasayansi. Sayansi imegawanyika katika sehemu mbili ambazo ni sayansi ya asili na sayansi ya jamii. Sayansi ya asili imegawanyika katika fani za biolojia, fizikia na kemia, na sayansi ya jamii imegawanyika katika fani kama za historia, lugha na sanaa. Taaluma hizi zafunza na kuelewa historia ya maisha ya binadamu katika vipindi tofauti. Teknolojia ni matokeo ya matumizi ya sayansi katika kubuni zana iliyoboreshwa. Humo kuna smart janja, kuna smart TV. Kwa mfano smart TV hii hapa. Smart TV hii ni nini? Smart TV ni kwamba ni mwalimu anafundisha really mwalimu binadamu akiwa na wanafunzi wake. Kwa maana yake ikiwa mwalimu wewe kwenye content fulani unataka kwenda kufundisha, labda you don't know how to arrange your lesson plan kwenye mfumo wa IDDR mode, utakuja zako huko, utafungua video, utamwona mwalimu mwenzio anaoingia darasani anaanzaje kufanya presentation ya IDDR mode. Kwa hiyo ukijiona unapata shida ni namna gani ya kufundisha kwa kutumia huu mfumo mpya wa lesson plan, basi Soma TV kwanza ni sehemu nzuri. Lakini pia kwa wazazi, kwa walimu ambao ni wazazi, kwa maana una mtoto anasoma shule, Soma TV kwanza pia inaweza ikamsaidia. Kwa mfano nichagua hapa shule ya msingi. Hebu twende shule ya msingi. Umeona shule ya msingi hiyo? Umeona hisabati, elimu awali, elimu msingi na kadhalika. Sawa, shule ya msingi nayo imeshiba. Imeshiba. Kwa hiyo unaweza kumwekea kwa mtoto wako, kama wewe pia ni mwalimu wa sekondari lakini mwanapo shule ya msingi, kazi yako ukawa unamsimamia. Kazi yako ikawa unamsimamia. Kwa hiyo yani natamani wenye smart board, wenye zile projectors, hata kama una wanafunzi wachache, una laptop yako hii, unaweza ukaitumia as I do. Yes, kwa hiyo niwakaribishe walimu kujiunga na taasisi ya elimu Tanzania, maktaba mtandao. Kwa kweli itaenda kukubadilishia wanafunzi wako. Tunaamini zaidi, tunabidi pia sometimes tunaamini kwenye watoto kuwa na uelewa mpana zaidi kuliko hichi ambacho tunagangaikia cha ufaulu. Ufaulu utakuja automatically. Uelewa ukishakuwa mpana, ufaulu utakuja automatically. Kwa hiyo maktaba mtandao, fursa yako na yangu na kwa Watanzania wote. Bye.